ODM has started showing signs of panic because they should not try and intimidate the IBC or to give IBC conditions when it is 34 days to the election. The law that is there is for all candidates and all Kenyans. You cannot try to change the law at this hour. So watu wa ODM, muache kutoa vitisho kwa IBC. Muache kuambia watu mutasusia. Hii mambo ya kusema mnasusia ni dalili ya kuonyesha sasa ile opinion polls mumekuwa mkitoa za uongo. Ati nyinyi mko mbele, mumeanza kuona dalili kwamba mutashindwa asubuhi na mapema.